Nasi nga dong bawa yezin ni, si yezin a kan te kan bawa yezin lo man tanama kuja. Bana Abdul Karim as makun wana ya na kundi nisa, na mga mabiyo nika ya yezin hati kan sawa salabu, na wazinga wezi, na walwa dunyawe ya dana mida, na walwa dunyawe o manga. Nga si changaze wa wakati kwa makanga rumawa wako fulani, bali maenani ya wopi ya roto ni inangari ya juwao. Na juu makimanga bwana rimekinga zija bwana rimehaini robo lotipia jaro tole sama cha uhuri na siku yendo kawani wapo mangi wae ngawe siwema nizo ndabo siwema ukari unido ya adeta jawa hata nizo ndapo sinajafanye wende na juu majero marina aje wende na juu sinina aje Nino nazima jana majongo kani njumba baya leta sinaje Dende mkabzaji Nino nazimu sininaje Bakate uwa hata Nino nago Nino kumono lichanga Nino kumono lichanga Nino Kante uwa hata Nino kante uwa mwana Rifashinza Rifashinza nongo uwa mwana ukariziani Ukarika uchashinza nizo mwila Nekango ina nafasi kwa jama na baba na jumre ya mbaba Haya ni zima jana mailimbe uka mzani Hata zi jana baka ya katu mazaba Gatole na mbubu mbaba Ya kazu mharuma unga ilunge Masinga ni mambia ni kanyo wangu mzao mzoka uzo sube ni wajaza hatu Ya uzo mbala mwogo haja ya tamu za tinzule wa anaja uuze Ya mge ni mzo mbala mwogo haja na toka na mzo mwogo wae Ya uzo mbala wafuri hapa na tuzo mwapa yae Kari wambi hapo mdu msha hatu mwana mtu hatu na umatani watu Ukayae kata sisi jaho utabekara Wapo mza jana na mbisano Na wengu mtu wala nizi jana ala nchana Haa mbuni ya ubu yaza jana za ala mza jana mbisano Bali mbena mpaita ya haa Mbati ya jama na jama ukaya Eda zao na huli plede huli menyeza ya haa Kaja menyambe Gulu za edi ya zao Chakaja umenye la mbabe ya hata Mbuge na hile mchambo hali Kurele ukaya yote hapa wamulo mungo huu, wote mengine haja wamulo mungo na ukaji wanafuzi. Zote kiri, shauzare hamade na huzi, oh, huzano. Baya wakala kwa mamiji insha Allah, gomba mjenzi huu, haini jema mjenzi huu, mtamka mese, haini jema mjenzi huu, haini mjenzi dalia, wasule na wale na kambwa mese, wasule na